Hi. So Baba Tindo huyu. Hii ilikuwa mtaa yangu For 4 years. Nilikuwa naishi kwa ile nyumba hapo. Yeah, nilikuwa nakaa hapo. Hii highview. Yeah. So bado nimekuja nyumbani with the Dama spares. I'm so glad amefungua hapa. Nilikuwa napita hapa kila siku. So asanteni sana kuja. Dama Mobile Space, the place to be. Nashukuru sana. Wewe. Mambo ingine ni personal. Ni personal. Sawa, sawa. Leule. Dikiraria ya adu aitu. Umothe tokira kuhingura nduka iria. Tarai haria. Haria handiketwo atia. Ndiramuigua. Na nemuona ne githurai. Riu mundu ndakana kwire githurai ti estate. Ino ni estate ya hinya muno. Kana itiguo. Na mutumia wa mbere kumuririkana ni uyu. Rekai ndimuonie uka. Eyo. Tamaka mutumia uyu ni amwendete. Araugire kundu kwa mbere kuhingura branch. Akwamba kumirehe guku customer ake aingi makoragwo. Na inyuĩ ni muriguraga? Eyo. Kuma umuthi. Na rekai ndimwĩre kaundu kangi mutoi. Ni wona kuma rucio. Kuma umuthi twahingura twina offer. Gicicio kiria kiendagio ngiri igiri. Na ni original piu guku kwa Dama. Umuthi tondu kwina offer. Tore kwendagiria ngiri ya matano ukaigua ngiri igiri kiria kiendagio ngiri ithano tugakwenderia ithatu utengerange ukiogure ni wanyita angikorwo thimu yaku ni thuketie kindu ogiothe guku kwa Dama Mobile Spares kuma umuthi twina offer tutigirira ni twateithia andu agithurai etiguai riu ndirenda na gitiyo kinene tugaithio ni ka gym. Wadirikanire Emmanuel Wagai DJ helper Wapi kelele ya Dama Mobile Spares Niye ni mojo we Jitago ate ya Ateke Ayayayayaya No ya no heje si dona de raina hale ya digeri ganero kana mara igwa mothe ne weekendi tumekirira ka uka weekendi tumekirira kanini ka uka weekendi DJ helper DJ helper DJ helper we nako ati oyo motorere oyo motorere oyo motorere dolenda mapuresha oyo motorere dolenda mapuresha dolenda kubango na Wewe DJ ni nini? Wewe endelea na wimbo ni nini? Ayo mutorere dolenda mapuresha. Ate? Oyo mutorere dolenda mapuresha. Ulenda kupango na kogo free. Ulenda kupango na kogo free. Mawe ikemiri wanye gorobo kena. Ate? Mawe ikemiri wanye gorobo kena. Goro ya kena oyo yeto marina. Goja. No si orai yuri eto marinda wega. Ori orai yuri eto marinda wega. Ahe oke okay, okuma kwe Dama. No si orai yuri eto marinda wega. Oh. Itaraki ona. Oyo. Ha, itaraki tuone oyo. Tekira anini tuone oyo. Ha, ikira tuye ha, tuone. Oyo mutorele, dolenda mapuresha. Oyo mutorele, dolenda mapuresha.
Munene wakwa Dama araiga atiriri ena hudi thano cia Dama mobile spares na icio cikuhe andu aria mekuina wega niguo ha we uka we niwe wa mbere we uka karanguthe ti wega ndimahe hudi icio haya oyo no cio ngi oyo haya ni ukuhota kwambata ha haya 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 wei. Wewe already akinya meloni. Kai mwathani. Ndoga ndike ndira inyo cio. We haruka. Haya, leke hayo chance yo cio nigetha ndimwe hood. Haya, haya, haya. Hey! Oh, ni akirete muturire free gya. Gya true. Haya, riu wewe haha he cio ngi uka my sister, uka my sister. Oh. Ha, ni eri tiguo. Haya, no cio ngi. Itaki kuhota tawe my sister. Nie murenda nie ndakwa ni we ku muku njoya na ku. Haya ineno. Yee. Ha ni atatu niguo. Haya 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 haya. Ha ni atatu dieti yake haya. Uka we. Haya we. Oyo ni wa goda. Kufinish. Goda. Haya. Sa ane igana. Haya. Haya. Oye, DJ helpa. Datigi yomo ya. Tiguo. Haa, ni mademu wawili na machalu wawili. Sawa. So, demu moja, Haya. We. Haa, we unataka ngoma gani? Goza. Goza. Goza tena, Haya, we unataka gani? Motare, Haya, where are you? Any can do. Ewe. Tomarida. Haya, where we go there? Kwanza kaa kando. Haya, oka hawo bere. Oka bere. Inywe ni nyemo kuwa no ko ina wega. Neguo. Haya, twende kazi DJ helper. Aende abaki. Ni wangapi wanasema abaki? Wangapi wanasema aende? Haya. Aende abaki. Alimura confused. Aende abaki. Ajaimba. Aende abaki. Haya, lea mwiso. Twende kazi DJ. Bana, wanataka hiyo enye. Tumarida. Oyo mutorire, durenda makuresha. Oyo mutorire, durenda makuresha. Urenda kubango na kogodofri. Urenda kubango na kogodofri. Mawikefri, wanye gorobo kena. Mawikefri, wanye gorobo kena. Gore ya kena, oyo ya tomarida. Aende abaki. Aende abaki. Aende abaki. Ni muramwita. Mwitei. Ni uretwo. Sokira o hau. Nyitaga aka. Enda gakiumia uguo. Nyita. Igire ni uretwo. Aende abaki. Ah, ni muramwita. Oka. Dogimo uguo. Neyo ka reflector. Ha, wacha sasa tuone washindi, sawa? Uliona sida. Osio ni mogithi. Muhorere. Ona kire kio giuke twi haha. Tutire twa ona mangai.
Mogithio na wero aroga me ushabu kwa dama mobile.